GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. GenX Online TV. Today is big day. I think you want to see with the carrot about the big match between Zambia against the Comoros. So that's the time. Subscribe, like, and comment to be together in order to check with the carrot for this big mechi. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi leo hii ni kati ya timu ya Zambia ambao wanacheza na timu ya Komoro, mchezo ambao muda si mrefu kutoka sasa hivi utakuwa live uchezeka. Na kukumbusha tu ambaye sasa hivi hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi wa kwanza kupata kile ambacho kinakwenda kujiri, na itakuwa ni best way kwako kufahamu big mechi na moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao unakwenda kuchezeka. I hope you enjoy kile ambacho utakwenda kukitazama. Subscribe, like na kucomment kwa urahisi zaidi. Na kukumbusha tena na tena, hii ni GenX Online TV, ipo kwa ajili yako. Fanya hivyo mara dufu zaidi, ili mradi ufahamu na upate kujua kile ambacho kinakwenda kujiri kwa ukubwa zaidi kati ya timu ya taifa ya Zambia na timu ya taifa ya Komoro. Subscribe, chao.